Yesu asifiwe tena. Jambo la kwanza ni kwamba sijaleta matangazo ya sarakasi za dunia, bali nimeleta matangazo ambayo ni ya kukupeleka mbinguni na ambayo ni habari njema za Yesu Kristo. Na jambo ambalo ningependa kuomba tu ni kila mmoja akiwa kazini mwake atake tu sikio lake kwa ajili ya habari na kubarikiwa pamoja. Sasa ningependa kuzungumzie andiko moja kutoka kwa kitabu cha John. First John chapter 2 verse 15 to 17. Inasema ya kwamba na tusiupende ulimwengu huu ama vitu vilivyomo ndani ya ulimwengu. Kwa kuwa wakati tunavipenda hivi vitu vya ulimwengu, upendo wa Baba aliye mbinguni haumo ndani mwetu. Na vitu hivi vyote ambavyo tumevipenda zaidi kuliko Yesu Kristo ni vitu ambavyo tunakuja kuviacha chini ya jua. Lakini yeyote atendaye kulingana penzi ya Baba yetu aliye mbinguni atadumu hata milele. Hilo ndilo andiko ambalo ningependa kuzungumzia mahala hapa. Sasa inatuelezea kwamba tusiupende ulimwengu ama vitu vilivyomo ndani ya ulimwengu. Kwa kuwa wakati tunapenda hivi vitu zaidi, ule upendo wa Baba yetu aliye mbinguni hautakuwa ndani mwetu, kwa sababu tutakuwa tumeshazishikilia vitu ambavyo vinatutenga na Yesu Kristo. Na inatuelezea wakati unapenda mambo ya dunia, unakuwa mfuasi wa shetani. Utakuwa uko pande ya shetani. Lakini wakati unajitenga na hivi vitu vyote vya dunia na kumgeukia Yesu Kristo na kumwamini huyu Yesu Kristo, naye atakubariki na vilivyo vyake. Na wakati Yesu Kristo anakubariki na vyake, jambo ambalo ningependa kueleza ni kwamba vyake vinadumu, vya shetani wa vidumu. Vya shetani atakuahidi ndio, atakupea ndio, vyake vinameremeta sana, lakini vitadumu kwa muda fulani. Na wakati amesha kubariki ndio atakupea na maneno mazuri. Lakini wakati amesha kubariki anaanza kudai, anaanza kuuliza, itakuwaje pia mimi nataka sasa unilipe? Na kumlipa kwake ni kumwaga damu. Unatoa mzaziwe, unatoa mtoto wako kwa ajili ya mwovu shetani, kwa sababu alikuahidi na akakupea magari, majumba, ukasahau ya kwamba ilikuwa ni umtumikie Yesu Kristo katika roho na kweli ukimaanisha. Ndiposa naye anakubariki vyake kwa wakati wake. Lakini watu hawataki hivi. Watu wanataka kubarikiwa, wanataka wakati unaomba Mungu, unataka anakubariki hapo hapo. Hapana. Huyu Mungu anasema hata kabla umuitishe, kabla umuombe, tayari ameshajua unachohitaji. Sasa utakuwa unaitisha gari, utakuwa unaitisha jumba, lakini yeye wakati anakutazama hauko tayari kwanza kupokea hii gari. Anaanza na kukupea vile vitu ambavyo unahitaji ndiposa ukapata kufanya nini? Ndiposa ukapata kusonga mbele. Wakati utafikia pa kupokea magari, majumba, yeye anakubariki kwa wakati wake. Lakini sisi kama wanadamu tumekataa hiyo. Tumejaribu njia mkato. Tumepatana hata na marafiki wetu wenyewe wanachochea kupokea kwetu. Sasa inakuwa mzuri tu unachunguza marafiki ambao unakaa nao. Ni adui zako, ni watu ambao wanakupeleka shimoni jehanamu, ama ni watu ambao wakati uko nao unazungumza mambo ambayo yanakupeleka hata mbinguni. Watu wengi hataki, wanataka vitu. Na mimi siku ya leo sikuja kuelezea kwamba naona kinawili, naona ukienda ng'ambo, kwa sababu nakwambia naona ukienda ng'ambo ilari kwa nyumba umeacha bibi wenyewe. Nakwambia unaenda ng'ambo ilari kwa nyumba umeacha bwana wenyewe. Nakuwa na kuroga mpendwa. Mimi nikukuja kuelezea kwamba
nimekuja kuelezea kwamba Kristo anakuhitaji. Ukiongea ukotoke kwa njia ambayo unakuwa ukifuata, njia ambayo inakuwa ni njia mbaya ya kupotosha, njia ambayo inakupeleka jehanamu. Umgeukie yeye na utembee kwa nyayo zake. Na wakati unatembea kwa nyayo zake, naye huyu Yesu Kristo anafurahishwa na wewe na anaanza kukuinua siku baada ya siku. Kwa sababu njia zake huwezi chunguza, na yeye afananishi na kiumbe chochote chenye jua. Sasa ni wewe unaanza na kumpokea, unamwamini kwanza na unamwacha yeye mwenyewe kuendeshe. Tunamkimbilia yeye kwa sababu tunaambiwa na tumtafute kwanza. Tutafute ufalme wa mbingu kwanza. Na wakati tumeshapokea ufalme wa mbingu, zingine zote anatuzidishia. Tunaanza kwanza na kumpokea yeye. Kwa sababu tajiri wote, vitu vyote vilivyo tunyezwa vinatokana na yeye. Lakini wengi wamekataa hiyo. Wamesema kwamba yeye anachelewa. Wanataka vya shetani, kwa sababu shetani akikwambia na kubariki, tayari anakuanga amesha kubariki. Lakini wakati unakubaliana na maagiza yake na mambo mazuri ambayo anakufurahisha nayo, inafikanga mahali unaanza sasa kuhukumika na kulia, mbona nilikubaliana naye? Kwa sababu matokeo yake yameanza kuwa ni matokeo ya kuhuzunisha, matokeo ya vifo, matokeo ya mahangaiko. Ndio umejenga majumba makubwa, uko na magari mengi sana, lakini yale majumba haulali ndani, unalala nje. Kwa sababu hauko na amani wakati unalala pale. Sasa kila mtu anajichunguza, anatembea katika nyaya ambazo yeye zinamfurahisha Yesu Kristo ambaye anamtangaza malaika, ama anatembea katika nyaya ambazo zinamrudisha utukufu kwa mwovu shetani pale baharini. Kwa sababu jambo ambalo inatambua shetani kila siku, kila wakati akombiani kutafuta walio kwa Mungu awalete pande mwake, kwa sababu anataka wafuasi. Lakini mimi hapa mali sijakuja kutafuta mfuasi. Nimekuja kuelezea habari njema za huyu Yesu Kristo na kuelezea utubu utoke ndani ya vitu ambavyo umekuwa ukishikilia. Vitu ambavyo umekuwa ukitenda ambavyo vimeshanichukiza kwa huyu Yesu Kristo. Na zaidi ya yote, wakati unamgeukia na kufuatana nayo, utaanza kushuhudia miujiza kutokana na yeye. Watu wengi saa hizi wako mbioni. Kila mtu wakati unamuuliza saa hizi uko kazini kutafuta nini, natafutia familia yangu, natafuta maisha mema. Lakini ndio utafanya hii kazi bila kumuhusisha Yesu Kristo. Utatafutia hii familia bila kumuhusisha Yesu Kristo. Lakini mapato unayoyapata pale yatakuwa yanaisha, yanafusha kwa njia ambayo au ifamu wewe mwenyewe unasema ndio unafanya kazi. Wengi wanasema wanafanya kazi, lakini bibi zao, familia zao zinazidi kulalamika na kusema kwamba chakula hakuna, manguo hakuna, hata wengine wafungiwa nje. Kwa sababu yale mapato ambayo wanapata hayatokani na huyu Yesu Kristo. Wengi walilala na mabosi wao wapate kazi. Wengi walilala na mabosi wao wapate kazi. Wengi hata walitumia dawa za uchawi. Wengi walitafuta waganga kosa wakapate kazi. Lakini wakati unatambua kwamba ndio utapata kazi, lakini ile kazi ambayo umepata hakuna faida yoyote, hakuna kitu chochote utakuta kufanya kutokana na hiyo kazi. Kwa sababu njia ambayo ulitafuta ilikuwa ni njia mkato, njia ambayo ilikuwa ni njia chukizo. Siku ya leo nimekuja kuelezea kwamba sijakuja hapa mahali na mawazo yangu. Yesu Kristo ndo amenituma hapa mahali na akanielezea kwamba niambie watu waachane na dhambi, wamgeukie yeye, watembee katika njia ambayo yeye mwenyewe anataka. Na hii yote inaanza na wewe mwenyewe kukiri ndani ya moyo kwamba Yesu Kristo ni Bwana na anaweza yote. Kwa sababu Kristo ambaye ninayemtangaza mahali hapa si Kristo
ambaye ni mdhaifu. Ni Kristo ambaye akisema anatenda na anatenda. Sasa wengi wakati unauliza acha umeokoka. Umeokoka wewe? Anasema ndio nimeokoka, Kristo ni Bwana. Lakini kuokoka kwake anakiri tu kwa mdomo wake, la ilhari mawazo yake yote, moyo wake wote uko mbali na Yesu Kristo. Anakiri tu kwa kinywa wazi. Kwa sababu wakati unapotazama matendo yao, njia ambazo anafuata azidhihirisha kwamba ni mtu ameokoka. Kwa sababu wakati unasema umeokoka, unakuanga umekufa kwa dhambi. Wakati umekiri Kristo ni Bwana na umeokoka, umesema ni mwokozi wa maisha yako, hauko tena chini ya sheria, hauko tena ndani ya dhambi, bali amekuweka huru na uko wazi kuabudu mahali popote. Lakini tunasema tumeokoka, matendo yetu yenyewe yanadhihirisha utukufu na mrudia shetani. Na tunasema Kristo amekuokoa. Kristo wakati amekuokoa, hauishi ndani ya dhambi tena. Haukui mtu muongo. Haukui mtu wa vitina, mtu wa siasa. Anakuepusha na kutoa ndani ya hivi vitu vyote. Na ndiposa siku ya leo nimekuja kuwatangazia kwamba pia mfahamu kuna wachawi wa injili, watumishi ambao wanasema wanamtumikia Yesu Kristo, lakini sarakasi ndizo wanazofanya pale kwa jumba la Mungu. Wanasema kwamba wameokoka, wanaongoza watu kupeleka mbinguni, lakini huku wanarudisha kwanza, ni maejenti wa mwovu shetani. Wanarudisha utukufu kwa shetani, hawarudishi utukufu kwa Yesu Kristo. Sasa siku ya leo nimekuja kuwaelezea kwamba mfahamu ya kwamba kuna wahubiri wa kweli na wahubiri ambao ni majambazi ambao wametumwa na shetani kukuja kunyang'anya washirika pesa kwa kanisa. Lakini wakati unasema umeokoka, pasta wako ni mzuri, alikuambia okoka, pasta atakupeleka mbinguni. Pasta hizi kupeleka mbinguni. Lakini wakati unatambua, wakati Kristo amekuokoa wewe mwenyewe, jambo la kwanza anakupea macho ya kiroho na anakupea ule Roho Mtakatifu ambaye anakuongoza kwa kila jambo unalolifanya chini ya hii jua. Wakati unasema umeokoka, huyu Yesu Kristo huwa anatupea msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye anatuongoza kwa kila jambo tunalolifanya chini ya hii jua. Lakini wengi wanasema tumeokoka, wakati unaangalia Roho Mtakatifu afanyi kazi ndani mwao, walimkataa. Na hii yote, wakati unakataa Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani mwako, basi utakuwa unafanya mambo ya kimwili, unafanya kila jambo chini ya jua, lakini hautakuwa na faulu kwa sababu Kristo ulimkataa. Haumuhusishi ndani ya mambo zako, unatumia mawazo na mafundisho ya hii dunia. Masomo ya dunia ni hali nzuri. Lakini wakati unaweka masomo mbele, unasahau ya kwamba kwa hii masomo Kristo anahitajika ndani. Nikosa kukufanya kafaulu. Bas, wakati unakataa kumhusisha, utafaulu ndio, lakini mbinguni utaingia. Sasa kila mmoja anajitazama na ajitazama na ajiangalia, hajioji mwenyewe. Ule upande ambao amesimama ni upande wa Kristo ama ni upande wa shetani? Jambo lingine pia, kuna watumishi wa Mungu ambao wamesimama na kupiga watumishi wengine vita. Watumishi wanapiga watumishi wengine vita kwa sababu mtumishi akikwona, wakati anapotazama na uhubiri injili ya kutubu, na yeye hapa na uhubiri injili ya toa tubarikiwe, basi hapo inakuwa mwelewani, kwa sababu yeye aliitwa na mwovu shetani na mimi niliitwa na Yesu Kristo akanielezea
popote utakapotembea usikuwe mtu wa kuenda ukiombaomba. Mimi sitakuja kuomba sadaka. Mimi nimekuja hapa mahali kuambia watu watubu, wamgeukie Yesu Kristo na watambue ni nini ambayo ni matamanio ya moyo, mapenzi yake. Wengi walijiingiza kwa hii mambo ya kuabudu shetani bila wao kutojua sheria kali ambazo zinakuanga kandi ya shetani. Kwa sababu kwa shetani kuna sheria, lakini kwa Yesu Kristo ambaye ninamtangaza hakuna sheria yoyote. Unamwabudu mahali popote unapotaka, lakini shetani lazima umwabudu kama umejificha. Kama shetani ni Mungu, basi aabudiwe wazi vile ninavyomwabudu Mungu ambaye aliniokoa wazi. Lakini wanamwabudu huku chini ya bahari kama wamejificha. Wengi walijiingiza kwa hii mambo bila wao kutojua makali ambayo iliyopo mahali pale. Sasa siku hii ya leo nimekuja kuelezea kwamba huyu Yesu Kristo ninayemtangaza anaweza yote. Akona uwezo kukutoa kwa mwovu shetani, lakini shetani hayuko na uwezo wa kukutoa kwa huyu Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo akona uwezo wa kukubomoa wewe na shetani, lakini shetani naye hawezi kubomoa Yesu Kristo ukiwa pande yake. Hayuko na uwezo ule wa kukutoa upande wa Yesu Kristo. Na jambo ambalo linanishangaza ni kwamba huyu shetani, watu wengi wamekumbazwa na yeye, wajinga kumbavu. Kwa sababu shetani mwenyewe imeandikwa kwamba anamwabudu Kristo huku akitetemeka na kupiga magoti. Lakini huku nao wakati anatoka kumwabudu huyu Yesu Kristo, basi anaenda anapatana na wajinga wake. Wako pale wanamwabudu, wanaogopa, siwezi toka kwa shetani, kwa shetani kitoka basi ni kifo. Huyu Yesu Kristo anaweza yote, ni zaidi ya shetani. Huyu ako na uwezo wa kubomoa shetani. Sasa ni watu watambue ya kwamba Yesu Kristo ninayemtangaza sio mdhaifu, ako na uwezo juu ya kila kitu tunayojua. Sasa ni kila mmoja ajitazame, umekuwa mtenda mwovu, basi ugeuke utoke pande ya shetani umkuje Yesu Kristo. Atakubariki bure, atakupea magari bure. Zaidi ya yote yote inaanza na kumwamini, kwa sababu hakuna vile ambavyo utamwomba Yesu Kristo akubariki na huku haumwamini. Kitu cha kwanza, hauamini kwamba akona uwezo wa kukupea gari, hauamini kwamba akona uwezo wa kukupea jumba kubwa. Yote unaanza na kumwamini. Sasa watu wengi wameshikilia vitu chini jua. Watu wengi wanasema mimi niko na pesa, mimi nalala na kula naishi. Ndiyo, utakukora mpesa, utakuwa na kila kitu chini jua yote. Lakini kuzimu utaingia kwa sababu ya matendo mako yako maovu. Unaweza kuwa ndio unamtumikia Kristo katika roho na kweli, lakini jambo moja inakuangusha. Jambo moja inakuangusha. Hizi fashion ambazo zinakuja na mwovu shetani zinatoka baharini, alafu vinaletwa kwa ajili yetu ambao wamekataa kumkubali Yesu Kristo na kuwaeleza njia ambayo ni ya kweli, kuwafundisha njia ya kuvaa. Kwa sababu watu wengi saa hizi, si wanaume si wanawake, wote tumekuwa tukivaa kumtukuza Yesu huyu shetani. Kwa sababu wakati unasema umempokea Yesu Kristo, kuna njia ambayo inafaa wewe kama mwanamke umeolewa, wewe msichana hujaolewa, kuna njia ya kuvaa ambayo wakati unavaa Kristo wakati anakutazama anaona ndio uko sawa. Lakini siku hizi wakati unaangalia mavazi ambayo watu wanavaa, mavazi ambayo watu wanaingia nao kwa jumba za kuabudu, basi ni mavazi ambayo ni chukizo machoni kwa Yesu Kristo. Lakini wakati utatambua ya kwamba natoka kwa nyumba naingia kuabudu huyu Yesu Kristo ambaye amekufa na akafuka pale msalabani, basi ule roho ambaye ameachilia
atakuongoza njia kuvaa ndiposa ukaingia kwa jumba la kuabudu. Lakini wengi tunaingia mapaja iko nje, na wakati tunaingia mapaja iko nje cha kushangaza, tunataka tukao kwa madhabahu huko mbele, ndiposa sasa mtumishi akaone kweli umevaa smart. Umevaa smart, unafanya mtumishi aingia kwa dhambi, unafanya mtumishi asihubiri kulingana vile Mungu mwenyewe anataka uhubiri. Mhubiri anahubiri akiangalia kwamba nikikwambia umevaa vibaya, inafaa urudi kwa bwanako. Hapa mahali hatutaki mavazi ambayo watu wanavaa kionyesha uchi wao. Wakati anaogopa, wakati atakukemea hivi yote, basi atakosa washirika, atakosa washirika. Na wasiwasi yake si kukosa washirika, wasiwasi yake ni sadaka itapungua. Sasa watu wajiangalie. Unaweza kuwa unasema na mtumikia Kristo, lakini visaraka vidogo vidogo unafanya unakuwa mkwasi. Wewe huyu shetani, visarakasi za hii dunia. Lakini wakati unatambua Kristo unayeabudu ni Kristo ambaye anastahili kila jambo nalolifanya chini yetu, utukufu unastahili kuonekana. Lakini wengi vitu vingi ambavyo tunavifanya, utukufu unarudia shetani. Lakini hivyo sio venye tuliagizwa. Tuliagizwa ya kwamba na chochote unachokifanya chini ya hii jua, na uhakikisho utukufu umemrudia Baba yetu aliye mbinguni, ambaye ndiye Yesu Kristo. Kisarakasi kimejaza chini ya hii jua. Sasa siku hii ya leo nimekuja kuwaelezea kwamba tutoke ndani ya hizi visarakasi, tumgeukie Yesu Kristo, kwa sababu maisha tunayoishi saa hizi maisha hatari. Watu wanazidi kusema uchumi inazidi kupanda mambo inazidi kuwa ngumu mambo itakuwa ngumu kwako kwa sababu ulikataa ukweli. Siku ya leo ukweli umekujia wewe mwenyewe kwa mlango yako. Sasa wewe mwenyewe ukajiangalia, unatenda kulingana na ukweli ama unatenda kulingana na maovu ambayo inafurahisha shetani? Kwa sababu mimi ambaye naishi ndani ya Yesu hapa, kila siku, kila mchana namtangaza nikisema sifa na utukufu zimrudia yeye. Lakini wengi walikumbaza na wachawi kwa sababu walikataa ukweli. Lakini wakati unatambua kwamba Kristo anafanya kazi na anatuhitaji zaidi kuwa ndani mwake, naye akae ndani mwetu, basi itakuwa ni mzuri. Maisha ya kila mtu itakuwa ni maisha sawa, kwa sababu maisha ndani ya Yesu ni raha tu, kuna burudani pale mahali. Sasa kwa ile ambayo umesikia, hiyo madogo ambayo umesikia, wewe mwenyewe utajitazama, ukajiangalie na utoke ndani ya mavazi mafashion za mwovu shetani. Tuvae mavazi ambayo yanarudisha utukufu kwa Yesu Kristo. Tuacha kuvaa na miniskirt na tunasema tunaingia kwa jumba la Mungu kuabudu. Miniskirt valia bwanako kwa nyumba, kwa kanisa pale ni utukufu peke yake tunataka tushuhudie. Sasa kila mtu mwenyewe atajiangalia, kwa sababu siwezi sema wewe vaa mzuri, wewe vaa mzuri. Wacha tuamini kwa hiyo ambayo mmesikia.